mwanadamu, kumbuka wewe mwanadamu, ulikuja vipi duniani? Ulikuja vipi hapa duniani? Kipindi unazaliwa ulipiga kelele, kwa nini ulilia? Ata wale baba, ata wale familia yako, mwachie baba. Ata wale katika kazi yako, mwachie baba. Ofisini kwako, mwachie baba. Usafiripo, mwachie Jehova. Ata wale safari yako, si kwa akili yako upo hata sasa. Si kwamba wewe unakiri sana. Ata wale, ata wale tu, mwachie baba. Ata wale, ata wale, ata wale tu, mwachie baba. Ata wale, ata wale, ata wale tu, mwachie Yesu. Ata wale katika ndoa yako, ata wale tu katika masomo yako, ata wale katika ndoa yako, ata wale tu katika masomo yako, ata wale. Angalia ndege wa angani hawapandi, na wala tena hawavuni, lakini Mungu wa mbinguni huwalisha hao. Je, wewe si zaidi ya hao ndege? Angalia ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu wa mbinguni huwalisha. Je, wewe si zaidi ya hao ndege? Mpe sifa na utukufu huyu Mwokozi. Ata wale baba katika mwenendo wako, ata wale yeye Jehova, maana bila yeye usingekuwepo hapa leo. Hebu mpe sifa na utukufu katika huduma yako, katika uponyaji wako. Utukufu mwachie Mungu. Ata wale, ata wale tu, mwachie, mwachie, ata wale. Nilikutana na baba mmoja njiani, akiwa naongea peke yake. Nikamuuliza, kwa nini unaongea peke yako? Akasema, mwanangu, acha hii dunia. Dunia, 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 hey, walimwengu hawa hawana wema hata kidogo. Nikamwambia kwamba mwachie baba aliyekuweka hapa duniani. Usihangaike na wanadamu baba, usihangaike na wanadamu mama, usihangaike na wanadamu. Wanadamu wanaweza kukukatisha tamaa, wanadamu wanaweza kukukatisha tamaa. Ili usisonge katika huduma yako, mtazame aliyezitanda mbingu na nchi, mtazame Jehova Shama. Yeye ni Alfa na Omega, yani mwanzo tena mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, yani mwanzo tena mwisho. Atawale, atawale tu maisha yako, familia
baba atawale machi atawale maisha yako.